Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 12 la mwaka B wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Wafalme sura 22 aya 8 hadi ya 13 na sura 23 aya ya kwanza hadi ya pili. Somo la injili linatoka injili ya mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 15 hadi ya 20. Karibuni tusikilize somo la injili. Somo la injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 7 aya ya 15 hadi ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, maandiko matakatifu siku ya leo yanatualika kujihadhari na manabii wa uongo na kuwa tayari kuyafuata maagizo ya Mungu. Ndugu wapendwa, katika maisha yetu kunazo sauti nyingi zinazoshindania usikivu wetu, ambazo ni za kujenga, yaani za manabii wa kweli, na za kuvuruga imani na amani, yaani za manabii wa uongo. Leo Yesu Kristo anatualika kuchuja sauti tunazozisikia na kuzingatia zile zinazotoka kwa manabii wa ukweli, kwani zinatupa ukweli wa wokovu na nidhamu yenye maadili, hasa kwa kusikia wito wa Yesu anaposema jihadharini. Ni katika kujua ukweli ndipo nasi tutakuwa wakweli na kushuhudia ukweli wa kimungu, kwani yaliyopo moyoni mwa mtu ndiyo yanayodhihirika katika mawazo, maneno na matendo yetu ya kila siku. Pia moyo mwema huzaa mema. Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mema, kama anavyosisitiza Kristo. Wapendwa katika Kristo, Mungu huzungumza nasi kupitia manabii na neno lake. Nabii ni kinywa cha Mungu na pia ni mjumbe mwaminifu aliyeitwa na kuthibitishwa na Mungu ili atangaze mapenzi yake yaletayo wokovu kwa watu. Ni mtu anayezungumza ukweli wa Mungu kwa wengine. Neno la Kiyunani nabii humaanisha mtu anayezungumza mbele au mtetezi. Katika maandiko matakatifu tumesikia juu ya habari za Mungu alipozungumza na watu wake kupitia manabii mbalimbali. Kuna nyakati manabii walikosa uaminifu, wakaanza kujihubiria wenyewe na wakajikweza ili wajulikane, wafuatwe na wapendwe na watu. Hivyo wakajiweka juu ya Mungu aliyewatuma, hivyo walipotosha watu. Mfano, nabii Yeremia alikuwa na mgogoro na manabii waliosema amani amani, wakati hakuna amani. Rejea kitabu cha nabii Yeremia sura ya 6 aya ya 14. Pia nabii Ezekieli alisema wakuu wake katika yake ni kama mbwa mwitu wanaorarua mawindo, wanaomwaga damu na kuharibu maisha ili kupata faida ya udanganyifu. Rejea kitabu cha nabii Ezekieli sura 22 aya 27. Yesu pia akizungumza juu ya manabii wa uongo, anawaasa wafuasi wake akiwaambia, jihadharini, yaani watambue na wafanye mageuzi ya ndani, kwani sio kila ajiitaye nabii ametumwa na kuthibitishwa na Mungu. Wengine ni mbwa mwitu ambao huja kwetu wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, ambao hucheza na hisia za watu na kuwavuruga kwa sababu maneno na matendo yao ni mazuri. Wapendwa, ni kwa namna hiyo hiyo leo neno la Mungu linatufunulia mtazamo wa maisha ya ulimwengu wa sasa, ambao umejaa mafundisho mengi na ya kupendeza machoni petu.
kutoka kwa manabii wa uongo wenye kuvuruga imani na amani. Wakati mwingine mafundisho hayo huletwa na aidha walimu au watu mbalimbali, vyama, vikundi au hata dini mbalimbali ambayo yana ushawishi mkubwa katika maisha yetu ya sasa. Yesu anatualika kuwa na sikio sikivu litakalochuja na kutambua manabii wa kweli wanaoongozwa na Roho wa Mungu na sio kwa vionjo vya mpito vya kibinadamu kama anavyotuasa Mtume Paulo. Tuwe na hekima ya kimungu katika kusikiliza kwa makini, ili tusishawishiwe na maneno ya watu, bali Roho wa Mungu, ili imani yetu isiwe katika wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto, sura ya pili aya kwanza hadi ya tano. Ndugu wasikilizaji, tunapoendelea kutafakari juu ya wito huu wa Kristo, tutambue kwamba Ukristo wetu kwa dunia sasa umesongwa na mahangaiko mengi ya kutafuta ishara na miujiza katika kutatua mahitaji yetu, badala ya kujikita katika kusimama imara kiimani na kumtumainia Mungu hata ikitokea tunapitia changamoto za kimaisha. Kwani tukumbuke lengo la Mungu kutuumba na kutuweka duniani ni ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba moja. Kumjua Mungu ni katika kuishika kweli yake, yaani amri za Mungu, na kuishi maisha ya upendo kwa Mungu na jirani. Kumtumikia Mungu ni katika kushika imani ya kweli na kuifuata njia yake ili tuweze kufika kwake. Tunapokosa msimamo wa kiimani, ndipo tunaanguka katika njia ya kupotoshwa na manabii wa uongo. Ndugu zangu katika Kristo, tukumbuke kwamba katika maisha yetu ya kawaida, manabii waweza kuwa wahubiri, madaktari, waganga wa kienyeji, au hata watu wanaotuzunguka ambao waweza kuteka utashi na akili zetu. Tunaalikwa kurejea katika amri ya kwanza ya Mungu, inayotualika kumwabudu Mungu aliye hai pekee na kuachana na miungu wengine. Kwa masikio yetu ya kiimani, sauti hizi za mwalimwengu ndio manabii wa uongo. Hivyo, tunapoiacha njia kweli na kusikiliza hawa manabii wa uongo pamoja na mwalimwengu, hata kuiacha njia ya kuelekea mbinguni, basi ndipo tunapoabudu miungu wengine na kuwaheshimu, kuwasikiliza na hata wakati mwingine kuwapa utashi wetu manabii hao wa uongo na kumsahau Mungu aliye hai. Hivyo, kwa kuwa mafundisho ni mengi na hatuwezi kuoji yote, njia fupi ni kuoji kuhusu fundisho kuu la Mwenyezi Mungu ambalo halibadiliki kamwe kabisa. Katika kuamini manabii wa uongo, kuna madhara mengi ambayo tuweza kupata kutokana na matunda mabaya, ikiwemo kuzalisha dini ambayo inajumuisha mambo ya nje au ya kidunia zaidi, kama ambavyo ilikuwa katika sheria ya Wayahudi na Mafarisayo juu ya siku ya Sabato. Pia yaweza kuanzisha dini yenye makatazo, yaani usiwe hivi au usifanye hivi. Kwani Ukristo hasi kwa upande wetu hauwezi kamwe kujibu upande chanya wa Mungu. Pia mafundisho ya uongo huondoa msalaba katika Ukristo, ambao Kristo alitualika kila mmoja kuchukua msalaba wake na kumfuata. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 24. Kwani Kristo pekee ndiye hutupatia pumziko la kweli. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28. Hivyo tukumbuke kwamba Ukristo wa kweli una nyakati za furaha na karaha. Kristo aliteseka na akatukuzwa. Nasi tusikimbie msalaba katika maisha yetu, kwa kuwa ni njia yetu sote ya kuendea uzima wa milele, kwa sababu ndani ya Kristo hakuna mateso yasiyo na suluhu. Ndugu zangu, kwa ubatizo wetu sisi tunawekwa katika ofisi tatu zinazotufanya kuwa nabii, kuhani na mfalme. Kwani tunashiriki katika ukuhani wa Kristo kwa kufanywa wana wa Mungu. Pia kwa unabii tunafanywa kuwa watangazaji wa neno la Mungu, na tunashiriki katika kuwaleta wengine wengi kuwa wana wa Mungu. Basi kwa nafasi yetu kama manabii, Kristo leo anatukumbusha kwamba tuweke juhudi za kiimani katika kumwamini Kristo pekee aliye Bwana na mchungaji wa kweli.
Pia tulishike neno lake kiaminifu na kuliubiri kwa watu wote ulimwenguni, ili tuwafanye wengi kuwa wafuasi wake. Wito huu tunausikia katika Injili ya Mathayo, sura 28, aya ya 18 hadi ya 20. Ndugu wasikilizaji, somo la kwanza la leo linatualika kusikiliza kwa makini neno la Mungu likatalo kama upanga na kulikubali. Tunaona mfalme baada ya kusikia maneno katika kitabu cha Torati, aliamua kurarua mavazi yake. Kurarua mavazi ni ishara ya toba na uongofu. Nasi pia kama manabii wa kweli leo, tunaalikwa kusikia neno la Mungu na kufanya mageuzi ya ndani kwa faida ya wokovu wetu na wenzetu. Hakika ni katika kuishika njia ya amri za Mungu, ndipo tutatimiza mapenzi yake na kuijua kweli yake, ndipo Bwana ataweza kugeuza macho yetu na mitazamo yetu, ili tusitazame na tusisikie visivyofaa, bali daima tubaki katika njia yake, kama ambavyo tumesikia katika wimbo wa Zaburi ya leo. Tumuombe Mungu ili aweze kutuimarisha katika fadhila ya imani na matumaini daima, ili tuweze kumwamini yeye na kutegemea katika neno lake siku zote, ambalo linatualika na kutuangazia njia yetu ya kuelekea uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Kennedy Venance Njau kutoka jimbo la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, jimbo kuu katoliki la Tabora.